So cue it up. Get ready to dominate your dance floor. Rich boy mwenyewe. Jina kubwa rafiki yangu. Makofi kwa Rich boy. DJ, niachilie hiyo. Ati. Yo, I gotta say it, you know. I can take it anymore. I just can't, yes. You know. What? I got to let you know how I feel. This is what I call being real. Yeah, reality nani hat. Tumetan ma animals nowadays atuna hat. But ni fact, kila mtu anatafuta path ya kuget rich at least akiwa up. Kiwa up, mbona ni ngumu kusurvive. Inabidi kuget busy ndio ni stay alive. Nalipa tax, kila niki paper chase. Nastaki kuwachwa kwani hii ni paper chase. Paper chase, mbona hawa accept defeat. Neno la Mungu imekuwa biashara nowadays ku preach. Situ na hope ku live up to the fullest. Na salute wote walio dead na stray bullets. Mbona wana tu ignore information I toshi tuna need more. Niko broke na situation inani provoke. Juu MP ame fail to live up to what he spoke. Man I gotta pay my soul. Then I go. Cause I got pain in my soul. Then I go. Cause I got pain in my soul. Then I go. I go and say that I got pain in my soul. Vipi kaka? Niaje bro. Ngoma ni gani? Inaitwa Pain. Inaitwa? Pain. Pain. Pain, yes. Ah, safi kabisa kwenye ukurasa wa Facebook baba. Yes. Facebook. Rich boy. Anywhere you search, rich boy. Twitter, rich boy. Naam. Yes. Safi kabisa rafiki yangu. Pata bonge la shavu kazi kutoka kwa Rich Boy mwenyewe rafiki yangu. Nakwambia wazi vitu ni motomoto. Bonge la superstar mkali ama anaitwa Rich Boy. Bonge la hip hop kali anatamba sana Afrika Mashariki. Nakwambia tena karibu ndani ya Bomba Live hapa hapa Sky World Youth TV Kenya. Tunatamba sana. Jua kwamba rafiki yangu hii ndio show kubwa Afrika Mashariki. Unazidi kupenda na kufurahia kabisa. Sasa hivi msanii ama anakuja kwa sasa ni msanii wa gospel. Makofi kwa Holy Boy DJ. Tena kazi. Yo, the Lord is my shepherd. I shall not want any imposter to stop me from praising the name of the Most High. Yo, this is Holy Boy, the youth dancehall hero upon the keys. Hit up the dancehall that the dancehall hits. Cause Jesus Christ I'm representing. Holy by me one dance for Jesus, yo. Holy by me if you sing for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. Cause Jesus Christ I'm representing, yo. Holy by me if you sing for Jesus, yo. Holy by me one dance for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. Cause Jesus Christ I'm representing, yo. Every ghetto girl I sing for Jesus, yo. Every ghetto boy I sing for Jesus, yo. For the ghetto it's a press for Jesus, yo. Spread not the gospel I sing for Jesus, yo. Like David I go sing for Jesus, yo. Weak daddy go spell, I sing for Jesus, yo. Spread not the world, I go sing for Jesus, yo. Call upon his name, I go sing for Jesus, yo. Holy by me one dance for Jesus, yo. Holy by me if you sing for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. For Jesus, present me representing, yo. Holy by me if you sing for Jesus, yo. Holy by me one dance for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. For Jesus, present me representing, yo. Feel get your papa sing for Jesus, yo. Feel get your mama sing for Jesus, yo. Every get a child sing for Jesus. When the gospel I sing for Jesus, yo. Now the gospel I dance for Jesus. Call upon his enemy if he press for Jesus, them. One big as I go sing for Jesus, yo. One big as I go dance for Jesus, yo. Holy by me one dance for Jesus, yo. Holy by me if he sing for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. For Jesus, present me representing, yo. Holy by me if he sing for Jesus, yo. Holy by me one dance for Jesus, yo. You want spread not the gospel for Jesus. For Jesus, present me representing, yo. Yo, this is a mission salvation in a ghetto. Ghetto people, put your trust in God. Worship and praise his holy name.
Cause this is salvation in the ghetto. Yo, call me the holy boy, the holy Danny, the dancehall hero. Me I say this, Jesus Christ is the dancehall king. Yo, holy boy, Nabito YT. Ngoma ni kali baba. Ah, nashukuru. Vipi niambie, ngoma ni dancehall? Yeah, ngoma ni dancehall. Aha. Gospel dancehall yani. Gospel dancehall. Yeah. Labda every information wazi kusiana na kibao we mwenyewe. Hii ngoma imetamba sana ndani ya Bongo Bumba Show Youth TV. Ni kweli muziki imetamba, imechezwa, watu wameipenda na ninashukuru sana. Ndio. Yeah. Labda ujumbe upi utaambia mafans sasa hivi manake unakutazama papa hapa ndani ya Youth TV? Yeah, ile kitu nitaambia mafans, kitu mpya iko inakuja. Hapa mimi Holy Boy the dancehall hero nikirepresent watanashati kama kawa. Nina vitu mpya zinakuja. Wasis. Kwenye Facebook, Twitter. Kwenye Facebook like page yangu Holy Boy the dancehall hero. On Twitter nipate at Holy Boy Kenya. On Instagram nipate at Holy Boy 254. Aha. Safi kabisa rafiki yangu, nazidi kumpata bonge la superstar moja mkali ambaye anajiita nani? Holy Boy ndani ya Bomba Live na mimi mwenye mzito bam kubwa rafiki yangu, vitu ni moto moto. Sema le. Msanii ambaye anakuja kwa sasa ni tu nani? RIC. Na che kitu songea karibu nami. Yeah. Yeah. Ni mapenzi yeah. Kama kawa ama vipi? Yeah, yeah. RIC. Yeah. Rich G ndani ya ATLENT. Hey yo, mpenzi wangu Joe, give me one kiss, na mini fall on the floor. Na reminisce how we used to smoke against the wall. Girl, na kupenda so bad, nime blow. Come on baby, let us lie kwenye kosh. Niko kiss on the neck, kisha nipe slow peck. Caress ya, kisha tuende kwenye. Take the first step na furaha ziko tele. Gala fiso kwezi napo kuangalia wewe. Macho malegevu ya nitoa hata shere. Lip sako kama keki ya cream. Umbo figure fresh baby niko crazy. Come on tonight I wanna make love all night long. No stopping till dawn. Yes yo, former love, the girl of my rhymes. FBC killer breeze on the beats as I rhyme. I'm a VIP. Yeah, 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 yeah. Karibu nami, yeah, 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 songe ya, ya. Karibu nami, yeah, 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 songe ya, yeah, yeah. What, what, yeah, yeah. Ukima mbali mesipumu. Mama, queen toka shamba. Beauty sana sana umbile la kubamba. Kichani shabambwa, love nature shamba. Mshamba, mdanjo menipata. Hard working type, mapema kwenye shamba. Seti shamba, mbegu na ja kupanda. System inabana, shetani kuniandama. Jaja yuko bana, daily ananifanya. Nione wema wake, miujiza kila mara. I hope unaifadhi hadhi yangu huko bara. Si wazi mabaa, ila penza lina ani na wivu mba. Kwa sheria love ni fire. Ina chef share soul na feeling. Sio mba sio ni high kubonga high. When the queen usuai why. Ina chef share soul na feeling. Sio mba sio ni high kubonga high. When the queen usuai why. Kimtukana siwezi mkana mvuto molana. Hope na feka mama katoto ka sweet kana peel banana. Kubana bana sana sana. Oh tuniza mama kamata imani. Simba ni paya angani. Climax mwani mwani Leones marara mami. Toto lenye respect intelligence na instincts. Motherly care baby ni kisi kwani na hisi. Penzi my missus. Mungu can make this possible. Usi resist lenga wosa Kosovo. Ni peace peace positivity. I'm a limit, you can feel this. Toka kwa spirit, real. Na spit this, ama vipi. Unaelewa vile tunahisi. Tunavu roll na watoto wangalie. Take care, ama vipi. Mina hustle, baby love, baby care. Songea, karibu nami, mami. Songea, karibu nami, honey. Songea, mami. Songea, honey.
swali na situmbui. Songea, songea, mami. Safi, safi, safi kabisa rafiki yangu. Bonge la masuperstar kali ambao wanajiita nani, Venus Dancers, wanaingia ndani ya uwanja, ndani ya Bomba Live, Venus Dancers. You might see me in a Lambo, camel snapback, Rambo, 500 horses, Django, 2-2 chicken, Nando. You might see me in a Rari, old school fella, Atari. It's a new dance, no tango, anywhere I go I meet the gang go. Festa, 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 anywhere I go I meet the gang go. Festa, later, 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 festa, my DJ. Festa, anywhere I go I meet the gang go. It's me and distortion, ending careers, abortion. Do not approach, caution, cause we're taking everything, no portion. We're in our own lane, M1, 10 man, one bottle, you and them ones. It's a new dance, no tango, anywhere I go, I meet the gang go. Festa, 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 anywhere I go, I meet the gang go. DJ mkali au anajiita Venus Dancers, rafiki yangu msanii ambaye anakuja kwa sasa, anajiita nani? Nakwambia hapa hapa, nakwambia ni Youth TV, tuko live ndani ya Skyward na mimi mwenye mzito bam kubwa, vitu moto moto, rafiki yangu nakwambia stoke wala usibanduke papa hapo chini na mnazi, rafiki yangu vitu ni moto. Msanii ambaye anakuja kwa sasa anajiita Jimmy the Sun DJ. Yeah, kabla ba, yeah, Jimmy the Sun alitaka nijitie kitanzu, bwana Yesu akampa mateke vako zake na mamanzino, alipata mateke lo. You can have my life for me, you can have my mom for me, you can have my dad for me. That's the help my family. In fact, I should they duck for deal. They don't do that, you don't cut for me. Why should they double? No, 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 I can't do such a thing. Prove them, our Lord, no more fire. Prove them, say Holy Ghost fire. Prove them, our Lord, no more fire. And come to the gate, I'm gonna be say you my brother. Prove them, our Lord, no more fire. Prove them, say Holy Ghost fire. Prove them, our Lord, no more fire. And come to the gate, I'm gonna be say you my brother. Come to the gate, I'm gonna be say you my brother. Me the blue, everybody why I sing to my father. No, I love my God, he's so good. I get off the only universe in the old day. Taste a good, the people like me good. Also made the creatures in the field. So my life, that's my father. I love you, my God. Let me prove that and my life so easy with my father. It's a good that I put the field. It makes me feel secure and so bold. Come to the gate, I'm gonna bless you, my brother. Prove them, our Lord, no more fire. Safi kabisa rafiki yangu hapa nikiwa na Jimmy the Sun. Jimmy the Sun. Yeah. Jina kubwa rafiki yangu kwenye Facebook unapatikanaje? Napatikana Jimmy the Sun. Aha. Yeah. Safi kabisa rafiki yangu, shwari kabisa. Uzidi kutia bidii mwanangu. Sasa bwana, nakwambia okay. Sasa msanii ambaye anakuja kwa sasa anaitwa J Max. Jina kubwa J Max. Shikaro, mwili mzima na sisi mka mabu. Nilitezo anga, lita jumbudi zangu mami kulienzi. Nikato swanga, nibu ila simaze tikisa mapenzi. Yale maumivu ya moyo, kogondoka moyo, machozi kwa.
toyo ile siku kaniacha. Yale maumivu ya moyo, magonjwa kwa moyo, machozi kutwa kuta oh. Basi usinione kwa yoyo, kanipa rojoyo. Nilopenda wenye pupa waniliwaza mateso moyoni tena nisha sahau kila napokuwaza moyo midomoni najawa tabasamu. Right, safi shida rafiki yangu, unataka kupata bonge la superstar moja mkali ambaye anajiita nani? Jmax. Eh? Jmax. Kwenye ukurasa wa Facebook tuambie vipi? Jmax Kenya. Naam, safi kabisa rafiki yangu, unazidi kujua kwamba hii ni Youth TV Kenya na mimi mwenye mzito bam kubwa. Rafiki yangu endelea ku like page yetu kwenye ukurasa wa Facebook ni Bomba Live. Bila kusahau rafiki yangu, bonge la msanii ambaye anakuja kwa sasa anajiita nani? Mozaya. Yeah. Freestyle. Okay, tunawakili na freestyle. Yeah, Intronic Supreme. Hold up, slow down. I'm the fast one, faster to be on the podium. Leaving them in the radium, they be feeling the rhythm. The speed that I walk on and covering this medium. Taking out the minimal, like any mini money, more money with the maximum, the one man army. Tag to the dome, and the way that I'm killing them. Bring another vocalist, this mommy lima. Stop all the medias. We go out to Leon, when I wanna count the Rudy and the museum media. Stop all the medias. One, two, grab and the rapid on the game. Then niggas wanna kill it. Yeah, but too rocking on this beat like I've never been. They say a nigga got an F, yeah, you probably kill him. Born in the street with nothing but my left. Nigga, do understand that nigga, I'm the end. All in the television. In an assembly of this nation. Two. One, two. Yeah. Listen, okay, 5, 4. So we kill him with the armor. Then he talks on this shit. We loaded up the game. So we coming back again. We taking out the game. Changing all the levels. So the niggas will be follow me. I'm on the lead. Niggas sit down. I am the king. Niggas my servant. So I'm taking out the lead. I'm the last of the dying breed, Intronics and Supreme. This time we're running this shit. All like a star made for depression. Let me speak this time, no correction. All is on track, we no direction. Think this is dope, let's make it like a ration. Still doing like I always do. Bring your body close, show you what it do. Would you be my freak? I'm a baby boo. Like I was, like hula hula. Niggas sit down with the kill them with the anthem. Right now we will run in this 2-5 low. You can never tell me this, but this time we coming, we taking you back to class. At this another lesson. I'm the king of this underground. I'm the master of the king shit. Hip hop niggas, you gotta take notes. But this time I'm killing this and buried it 6 feet. Bonge la masuperstar kali ambao anajiita Mozaya. Mozaya ni wawili ama ni mtu mmoja? Ni mtu mmoja, man. Mtu mmoja. Vipi wewe unaitwa nani? Danny Talks Raving Intronics Entertainment. Vitu kali, vitu kali, vitu moto moto. Hebu nipe freestyle moja. Freestyle size. Okay. Okay. 5 4 3 2 1 Tuko under sky world na drop easy words. Niggas mna listen, vile mi nataka kukill this. Mna better call 911, cause this time is gonna be a murder case. Easy upper case, maybe ni lower case. So vile mta package stuff, kama siyo suitcase. Sami ndio king, niggas mna faa ku take lesson, because this time nyi mnaweza kuwa ma queens. Nakwambia vitu ni moto moto na mimi mwenye mzito bam kubwa, ukipenda umwite viatu na bei. Sasa hivi msanii ambaye anakuja kwa sasa ambaye anajiita nani? Hey, Bigi Mkoloni. Bigi Mkoloni.
I'm the best that you've ever seen. Tough than I've ever been. Rough on the MRC, daily on the magazine. Kalinge kuwa disease, HIV nge kuwa seize. Mold of these fake MCs kwa cemetery waji squeeze. Cause it has been a hell of a day since I was so slow. Look at me now, wanani wow. In 254, I ibu kwa hao, walo kwa wao. Dilenipo ukido zupa aho. My coins mimi madao, mziki kwenye nipo mazao na makia. Ipate vi abel pre model kibao. DJ Lego, faster quickie. Yeah, kuna sida. Yeah, we're killing this. Okay, kuna disease inakamina jiita mkoloni. Dawa inapatikana mitamboni, nina teach na kuspeed kwa hii industry. Heta jibari juu hii ni infinity. Skiza kwa hii game mimi nimekoma. Nilikuwa nime relax na kuwasoma. Pata beat kutoka kwa Kenny Rush. Yo waga tu hana rush. But anyway nimekamba ha, kupiga kambi sitoki kwa game. Hata niwe na kitambi ndiyo niwe mgenge. Nitaruka senyenge na kufa fanya fake MCs kuwa wasegeni wachampe nyuma na Mr. Karina. Wakati nasonga mbele nyuma na jikuna mzikini yangu mimi sitorudi nyuma. Mkolone twende, kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. I may not be guilty but I'm ready to confess. Your honor need permits ni kupe evidence converse. I protect my area kama Salva Kiir. And all the other parts na mochia Bashir. Okay, kwa mejita bell, she ma bell Biggie. Body of a gangsta na swag ndiyo mingi. Jete I'm robbing, I ain't to blame. To hiki tu na penda men. It's a big game, ah this game make me popular. Don't ask the formula. Why these ladies can never let go this kilo? It's because I'm a killer. Niggas call me Hitler. Sika dan lika, broken love healer. Ah, ooh, and I just got my rapping to this beat, it just got me elevated. Making big tunes, I'm always on that. Two of them fake rappers, what do you want to that? Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Kuna sida, sida hapa ndani iko sida, tuite tuwe faster quick. Yani ya Pomba Show, kuna sida. Mbono kajita Biggie mkoloni? Biggie, unajua watu sisi watu wa Biggie watu wengi wanatudharau. Aha. Lakini mkoloni maanisha ti wale wa koloni wa kitambo. Aha. Mkoloni yani ya spray cologne. Na cheki. Ndio tupate aka swag at least kadogo, mtu mkubwa na cologne. Kwa hivyo ngoma ni gani? Inaitwa Faster Quick, kuna sida. Okay. Kwenye ukurasa wa Facebook unaitwa nani? Biggie Stevens mkoloni. Twitter unanipata at Biggie Stevens. Instagram unanipata at Biggie Stevens. Umeoa? Hapana. Aha, unangoja nini babu? Ah, unajua siku hizi lazima upige hesabu zako vizuri. Aha. Ndio ukikufa mali baki na mamako. Haya, safi kabisa. Utawaambia vipi mafans? Utawaambia vipi mafans? Mafans wangu utawaambia wa expect a lot from this big guy. Safi a lot kabisa. Juu kuna sida hapa ndani iko sida. Ha. Ndani ya bomba kuna sida kabisa. Ba mkubwa ni sida. Twende bai. Oh yeah. Shukrani kabisa rafiki yangu msanii ambaye anakuja kwa sasa anaitwa Shalix. Yeah, no, Shalix. You know. What's it? In your school kid I never get tired. In your school kid I never get tired. In your school kid I never get tired. Pass salvation. In your school kid I never get tired. In your school kid I never get tired. In your school kid I never get tired. You know why I said it? Salvation. We no fake it, no for them a push it on a toughy milk we lose it. We protect we no abuse. What I say? You good enough? Them one say you fall, rise to the top, elevate you can. What I say? 22, Shika Salvation. What I say? Tell them you know. Do that. You are the new school kid, Shika Salvation. You are the new school. Show them you know. Why the new school kid, Shika Salvation. You are the new school kid. The new school kid I never get tired. The new school kid I never get tired. The new school, what else I do? Do it over. Pass salvation. Why do it over? The new school, who can do it? Do it. The new school kid I never get tired. Hear me now. The new school. Yo. Listen to me. Hear me now. Hey. Back on me,
See them back on me. Hypocrite and parasite are talking bad on me. Holy crumb. Me tell it to me, brother, they're my sister. Me can't lose it, me can't visit. No quick kid that's only prickly if you try use it. See this corrupt leader, they want cheat and they be holy for flash, but they can't. Oh yeah. Meditation. What me touch showed in the town. Show them this up. Did you school kid and never get tired? We protect you and abuse it. Look, we hold it on. Remember that. Men want some high. When me touch road in the town, them high. Holy for man at the finish, see why them can't try. But my people, that's all me tell them. Meditation high. When me touch road in the town, them high. Safi kabisa rafiki yangu, kwenye ukurasa wa Facebook unapatikanaje? You found me on Facebook, Team Shalix. Team Shalix on Facebook. Team Shalix. Yes man. Utaambia vipi my fans? Was my fans. Was. Sema was. You good, you know? Respect. Instagram, Team Shalix, Shalix Soja. Follow up, Bomba Show, you know what I mean? Skywalder, big up yourself, large up on yourself. Respect. Safi kabisa rafiki yangu, vitu moto moto, nakwambia bonge la msanii ambaye ni wanadada warembo kwa kweli wanapendeza, wanakuja jina kubwa Asista wako ndani tena kazi Asista. Assalamu alaikum salam mandugu kutoka Nairobi mpaka Pemba, wazingu waiza hela mwanamke ni wachina. Baba kampata hila, chama kwake kazidi mila. Mwaka kwanza kaniita, wapili hakusita. Watatu hukupita, saba baba kashindwa vita. Alijawa na tamaa, baba miraba sita. Mwana keri na tisa, kifo changu cha motisha. Mama hili kwangu mimi, anasema ya tabibu. Mi mwenye maradhi ya daktari ya tanitibu. Oh yeah. Saki mama, saki mama, baby hata juwa.
sababu jokovu ina nyama huyu mtu mla watu baba mtuwa wapi ujia tu kagama chapanya sababu jokovu ina nyama huyu mtu mla watu baba mtuwa wapi ujia tu kende jani kumepata sakima nataka kiasi mimi sakima baby hatajua sakima wanapokea haluma jani kumepata sakima nataka kiasi mimi sakima baby hatajua So doctor kabisa bonge la ma superstar kutoka Mombasa ama vipi? Ah si ni wa Nairobi man. Wa Nairobi. Hatujaikanyaga ta coast. Babu Swahili kuna mambo rafiki yangu Swahilini kuna mambo mbona mkamua tarabu okay si ni wasanii tuliamua tu focus tufurahishe vijana na wazee man kama ni genge ina group yake unaelewa kapuka ina group yake chipuka all that so tukaona tukifanya tarabu inaweza beba vijana kwa wazee at the same time safi kabisa rafiki yangu nazidi kumpata bonge la binti waitwa nani Naitwa Sheila. Sheila. Yeah. Naona nyinyi mnajiita assistant kikundi chenu mko wawili sio? Yeah. Assistant. Assistant. Ndio maana yake bwana amevaa kitengetenge maana yake ni bonge la Ni African. African sio? Yeah. Bas jambo la mwisho utaambia vipi mafans kwenye ukurasa wa Facebook, Twitter mnapatikana vipi? Tunapatikana kama Assistant Music, Twitter, Facebook, mahali popote pale. Assistant Music. Wazi kabisa rafiki yangu bonge la superstar kali kutoka Nairobi ambao wanajiita Assistant ndani ya Bomba Live. Youth TV Kenya, msanii ambaye anakuja kwa sasa ni jina kubwa ambaye anajiita Mr. E. Yeah. Yeah. Tukifanya mashow, mtu wangu ni cash. Tukipata mado, kila siku ni bash. Na watoto wakare, kama shiko na mo. Na watoto wakare, kama shiko na mo. Tukifanya mashow, mtu wangu ni cash. Tukipata mado, kila siku ni bash. Na watoto wakare, kama shiko na mo. Na watoto wakare, kama shiko na mo. Nijisuda kwa kona na madem kibao. Wenye rangi ya dao, nama kibao. Sika wende kutulia nkiwa solo mze. Na dimyaji kibao, juya meza kise. Katikati ni mimi kama king I say. Kuji nice ni lazima sometime I say. So stress weka kando furahia kize. Na watoto wakare kama shiko na mo. Na watoto wakare kama shiko na mo. Kudalia ni lazima uliza ata flasha. Pena watoto wa super wanatingi za stars. Kenge na kapuka imeshika fidele. Jeju ya dex ni mareza play. Kando yake ni wa super na binyo jikita. Alright! Wenye ana abike na mbeke jamani. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa? Mr. E. Jina langoma inatwaje? Tukifanya mashow. Eh? Tukifanya mashow. Tukifanya mashow? Yeah. Okay, kwenye Facebook, Twitter? Mr. E. Mr. E. Yeah. Ngoma ni ngapi? Ngoma ni mob. Okay, safi kabisa rafiki yangu. Muda umenipa kisogo rafiki yangu. Mimi naenda zangu, eh? Naenda zangu rafiki yangu. Hadi next Sunday. Hadi next Sunday. Hey. Vitu ni moto moto. Nakwambia wazi kama kawaida rafiki yangu, unazidi kuja ndani ya Skyward. Mapema kabisa. Unakuja saa 8 Skyward hapa kama ni msanii, wewe ni mafans, wewe ni dancer, unakuja hapa unaonyesha kipaji chako hapa tukiwa na comedian, spoken word na watu wote wako kwenye bana pale, unakuja saa 8 every Sunday. Nakwambia muda umenipa kisogo. Kwa herini. Shari Napiga gram nyingi hasi ishi oi. Napenda vile unacheza ni kama ni toy.
niko maji kama ile swimming pool. All the ladies are cute. Plus I think they cool. Buganya wapi una dance? Mene like you know mele so make it to your house. Buganya let you know dance? Mene like you know mele so make it to your house. Nasa five of your pujo. Hapo nani ni mande mocha pujo. Kuna alcohol na usi edhi shiko mene besa. Nigga magic. Wapi? Nigga magic. Welcome. So cue it up. Get ready to dominate your dance floor.